is a fire. To find a new group of people to love the world. Come on, we're going to be able to do this. Lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Kisema tufanye lakini ndio baraka na pia tutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikate tamaa, Mungu hajakusahau. Hasta usted papá, hasta usted cacha chamba, amor.